nikamfadhilisha yeye katika bara na katika bahari, kisha nikampa yeye riziki ambayo kwamba ni mzuri ili iweze kumpatia yeye nguvu. Ndugu zangu, neno la leo ningependa kumzungumzia mwanadamu. Angalia ndugu yako, umwangalie vile alivyoumbwa. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile ambalo kwamba ni zuri, umbile ambalo kwamba limenyooka sawa. Angalia ndugu yako namna alivyoumbwa, umpe mkono, umwambie Mungu anakupenda, ndio maana akakumba namna ulipo. Mungu amekupenda. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa yuko anamuumba mwanadamu, alimtukuza kwa viumbe vyote. Akamtukuza paka kwa malaika. Akawaambia malaika, wa idh kulna lil malaikati inni ja'alun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yusrifu fiha wasfiku dima. Ilipokuwa Mungu anataka kutuumba sisi, aliwaita malaika. Mwenyezi Mungu akona uwezo wa kufanya kila kitu, lakini hakutaka kuonyesha hivyo. Anataka kuonyesha kwamba kila jambo tunalifanya tuwe tunashauriana. Ndio maana akawaita malaika, akawaambia, malaika, mimi nataka kumuumba mwanadamu. Tumwangalie malaika alimjibu nini Mwenyezi Mungu. Alimwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wasfiku dima. Je, wewe Mwenyezi Mungu unataka kuumba mtu ambaye kwamba atakwenda kuwa mfisadi katika ardhi? Maneno ya ukweli, sisi ni wafisadi. Wasfiku dima, kile unataka kuona umba mtu ambaye kwamba atakwenda amwage damu katika ardhi? Mwenyezi Mungu akamwangalia malaika, akamwambia, wa nahnu nusabbihu laka, na sisi tumekuumba kila siku tunakushukuru, kila siku tunakuomba. Malaika wameungwa katika ibada pekee yake. Sasa namuuliza Mungu, ni kwa nini unataka kuumba kiumbe mwingine ambaye kwamba atakwenda kuleta uharibifu katika ardhi, atakwenda kumwaga damu katika ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale ambayo kwamba nyinyi malaika hamujui. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba baba yetu Adam alayhi salam, Adam, na sisi nasi na Hawa tukatokea. Sote tukijiangalia tunafanana. Ukikata damu yako ni nyekundu kama yangu. Uko na macho mawili kama yangu. Kila kitu tunafanana kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ametuumba makabila tofauti tofauti, watu tofauti tofauti, ili tupate kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo umeamka unaona it's your right to see. No, hiyo ni favor Mungu amekupa. Leo umeamka umesimama unaona kama ni kitu cha kawaida. Kuna mtu ambaye kwamba tangu wazaliwa hajawahi kusimama kwa miguu yake miwili, na hujawahi kuketi siku moja ukamwambia Mwenyezi Mungu, asante kwa kunijalia tu nuru ya kuona. Unaona ni kitu cha kawaida kutembea, kitu cha kawaida kuona, kitu cha kawaida kuinua mkono na kula chakula. Si kitu cha kawaida, ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo wamelala hospitali? Ndugu zangu, tuangalieni. Mwenyezi Mungu anatupenda. Ndio maana akatuamrisha mambo mengine na akatukataza mambo mengine. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tule vitu ambavyo kwamba ni vizuri. Tuepuke vitu kama ni vibaya. Tuangalie mambo yote ambayo kwamba Mungu ametuambia tufanye ni mazuri kwetu. Mwenyezi Mungu anasema kuleni vyakula ambavyo kwamba ni vizuri wanadamu. Akatuletea katika ardhi, kukatimbuka kukamea mahindi, kukatimbuka kukamea maragwe. Akatujalia katika bahari kukawa kuna samaki tunaruhusiwa kula. Akatujalia katika ardhi kuna wanyama tunaruhusiwa kula. Lakini kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mtu ambaye kwamba ni mshindani, anapenda kuaji kwa kila kitu. Hata siku ya kufa akifufuliwa akiambiwa, wewe ulikwenda katika show ukaiba simu ya mtu na aliba, na bado atakataa. Na hapo ni mbele ya Mungu. Na mwanadamu atakataa, atamwambia Mungu, si mimi. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Ikifika hiyo siku mwanadamu hii mdomo unaongea mingi, Mungu atafunga. Ataambia mdomo, nyamaza, viungo ongea. Mguu utaanza kuongea. Useme ni kweli, mimi nilitoa step. Nikajipia mwenyewe by the center quick match, nikatoka nikaenda. Nikaenda nikachukua mkono wangu mimi nilibeba. Na mimi nikapiana kwa mtu mwingine. Alafu anaambiwa, je, mdomo unasemaje? Mdomo unasema sasa wewe umefikiri umetuuza sote. Kwani kwa mtu nitengea peke yako? Tunaenda sote kwa pamoja. Team work, askari ndio inafikia hapo. Mdomo sasa unaambia sio mimi nitachoka peke yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena kwamba, enyi wanadamu,
Musikurubie vilevi. Musikurubie zina. Ametukataza haya maneno. Angalia. Katika ulevi. Faida inayopatikana ni gani? Lakini majority ya askari tumezama katika ulevi. Unapata askari anajiua, askari anaua mke wake, askari anaua girlfriend yake kwa sababu ya stress. Pesa ikurushe kununua chakula, wewe unaongeza na ulevi juu. Umeacha watoto nyumbani wanahangaika. Umeacha bibi nyumbani anahangaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukataza, ana sababu yake. Mwenyezi Mungu anakuambia usizini. Ukitaka oa, kwanza kwa Uislamu tukaambiwa, fankihuma tabalaku minanisa'i mathna wa thulatha wa ruba, wa in khiftum la ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna la ta'ulu. Mwenyezi Mungu amesema kama uwezi basi oweni wanawake wawili, watatu, wanne. Ukiwa wewe ni muoga, oa mmoja.